radio familia. Tuishi nyumba moja sote. Eh? Hasa jana unaweza kodisha ghorofa nzima. Na mwapika pamoja? Ha? Mwapika pamoja? Nyumba kubwa. Ghorofa. Nyai. Kama ule mwenye amenisaidia na wife ile nyumba yote ile ya ghorofa kabla. Hatujakodisha. Hatujakodisha. Watoto wetu hata kama mwakubwa pipi wa mwezi kwa fumu. Kwa mchezo ni huu. Wasidare paka bao. Tena hii timu ya Red Hat za pasipasi. Hata ichenge. Umu mwenye mba